Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa salatu wa salama ala ashrafil anbiya'i wa khatamal mursalin, wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Ndugu zanguni watukufu wa Islam, karibuni sana katika chaneli yetu, chaneli yenu pendwa kabisa ya An-Nur TV. Na kama kawaida tutakuwa na muendelezo wa vipindi vyetu, mtakuwa nami Al-Imam Shabani Mponda, na leo tutazungumzia kisa cha bibi aliyejenga msikiti kwa ajili ya Allah. Kisa cha bibi aliyejenga msikiti kwa ajili ya la ilaha illa Allah Muhammadu Rasulullah. Watukufu ndugu zangu wa Islam, inasimuliwa ya kwamba kana hunaka malaku minal muluki fi zamani as-salafu saleh. Kulikuwa na mfalme mmoja miongoni mwa wafalme katika zama za wajawema waliopita kabla yetu. Huyu mfalme arada an yuqima bibinai masjidin fil madina allati kana yahkumuha. Alikusudia mfalme huyu kujenga msikiti katika mji ambao alikuwa akiishi, katika mji ambao yeye alikuwa ndiye kiongozi katika mji huo. Alikusudia kujenga msikiti, wa arada almalaku an yakuna lahu alfadlu fil awwali wal akhir. Na alikusudia kwamba katika ujenzi wa msikiti huo afanye peke yake hiyo kazi, yani ajitolee peke yake katika ujenzi wa huo msikiti, asishiriki mtu yoyote hata kwa kipande cha tofali. Alitia nia hiyo na akakusudia kufanya hivyo. Basi alhamdulillah, akatafuta vijana wafanya kazi, akawapa, akawalipa, wakasimamia ujenzi wa msikiti. Alhamdulillah, wakajenga msikiti mpaka ukakamilika bila ya kuingiza msaada wa mtu yoyote. Wa baada itmami binai almasjidi bimalihi alkhassa, baada ya kukamilika sasa ujenzi wa msikiti kwa mali zake mfalme peke yake bila ya kushiriki mtu yoyote, kataba ismuhu ala almasjidi, akaamua ule msikiti kuupa jina lake, akaupa msikiti jina lake. Kama ilivyokuwa baadhi ya watu wakijenga msikiti, basi wanaipa ile msikiti majina yao, kwa hivyo na yeye akaupa ule msikiti jina lake. Alhamdulillah, siku moja amelala yule mfalme, akaoteshwa, akaota kwamba kuna malaika wameshuka kutoka mbinguni, wakaja wakafuta jina lake katika ule msikiti, alafu wakaandika jina la bibi, wakaandika jina la mwanamke. Limefutwa jina lake na malaika wametoka mbinguni, wakatabo, wakaandika wale malaika jina la mwanamke. Subhanallah, subhanallah. Kulipokucha, mfalme akawaita vijana wake wale waliojenga ule msikiti, akamwambia, mkaangalieni bado lipo jina langu. Fadhahabu waraja'u, wakaenda wale vijana wakatazama, wakakuta bado lipo jina la mfalme, wakarudi wakamueleza, wakamwambia bado jina lako lipo pale msikitini. Mfalme akayaacha kama yalivyo, akalala. Siku ya pili akaoteshwa tena kama ile ndoto aliyoiota jana yake, kwamba nazalu il malaika famasahu ismahu wa kataba ismu al mar'a, kwamba wameshuka malaika wakafuta jina lake wakaandika jina la mwanamke. Hiyo ni siku ya pili. Kulipokucha, mfalme akawaita tena vijana wake, akawaambia, mkatazameni bado lipo jina langu au limefutwa. Wakaenda wale vijana, waraja'u, wakarudi,
wakamwambia bado jina lako liko pale pale. Subhanallah. Wa fi marrati thalitha, kwa mara ya tatu sasa mfalme amelala siku hiyo, akaota tena anna almalaika nazala minas samai, kwamba malaika wameshuka kutoka mbinguni na wamefuta jina lake wakaandika jina la mwanamke. Kwa mara ya tatu sasa mfalme anaota. Kulipokucha mfalme akawa analikumbuka jina la yule mwanamke ambaye limeandikwa pale msikitini baada ya kufutwa jina lake. Akawaambia vijana wake, nitafutieni mwanamke mwenye hili jina katika mji wangu huu. Subhanallah. Akatafutwa mwanamke mwenye lile jina, na kwa masikitiko makubwa alikuwa ni bibi kizee. Aliposikia unaitwa na mfalme, kwanza bibi akatetemeka, akahisi sijui balaa gani tena hili. Bibi akaja kwa mfalme hali ya kuwa anatetemeka. Alipofika kwa mfalme, mfalme akamuuliza, akamwambia, as'aluka billah madha sana'ta fi bina'i hadha almasjid. Akaambia, nakuuliza hasa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, wakati hawa vijana wanajenga huu msikiti, kitu gani wewe ulifanya? Kitu gani ulichangia katika ujenzi wa msikiti huu? Bibi akamwambia, wallahi kiongozi wangu, hakuna nilichofanya. Kwa sababu kwanza nilisikia tangazo lako wakati unajenga huu msikiti kwamba asishiriki mtu yoyote. Na mimi kama unavyoniona ni ajuza, fakira. Kwanza ni mzee, pili ni fukara, sina uwezo wa kuchangia chochote katika ujenzi wa msikiti wala katika jambo lolote kutokana na ufukara wangu. Mfalme akamwambia, hapana. As'aluka billah maratan ukhra. Na kuuliza tena kwa ajili ya Allah kwa mara ya pili, madha swanati fi binai hadha almasjid. Kitu gani umechangia katika ujenzi wa msikiti huu? Bibi akamwambia mfalme, wallahi wabillahi watallahi, sijachangia chochote katika ujenzi wa msikiti huu, ila isipokuwa. Mfalme akamwambia, naam, ila madha, isipokuwa kitu gani unakumbuka ulifanya? Bibi akamwambia, ninachokumbuka, kuna siku moja nilikuwa nikipita karibu na msikiti huu wakati unajengwa. Nilipopita nikamkuta mnyama ambaye alikuwa akisaidia kazi za ujenzi wa msikiti, yani ambaye alikuwa akibebeshwa kama ni mchanga, akibebeshwa mbao, akibebeshwa mifuko ya sementi na mfano wa vitu kama hivyo. Nilimkuta amefungwa kwenye kigogo karibu ya msikiti, na karibu yake kulikuwa na chombo kina maji, na huyu mnyama alikuwa na kiu sana, lakini alikuwa hawezi kukifikia kile chombo kwa sababu ya ufupi wa kamba yake. Bibi anamhadithia mfalme, anamwambia, ninachokumbuka mimi ni kwamba nilimsogezea yule mnyama kile chombo cha maji akanywa, khalas, sijafanya zaidi ya hicho. Nilimsogezea mnyama tu ambaye ndo alikuwa akisaidia kubeba mahitaji ya ujenzi wa msikiti, lakini hakuna nilichofanya zaidi ya kumsogezea chombo chenye maji na mnyama akanywa. Subhanallah. Mfalme akamwambia, basi jambo lako hilo umelifanya kwa ajili ya Allah, na Allah amekukubalia, na mimi kwa sababu nilijenga huu msikiti ili watu waseme kwamba fulani kajenga msikiti, Allah mimi hajanikubalia ibada yangu. Kwa hivyo mfalme akamwambia, bibi, Allah amekukubalia ibada yako ulioifanya ya kumsaidia mnyama maji ya kunywa, ambaye alikuwa akisaidia huyu mnyama katika ujenzi wa msikiti. Mfalme kuanzia pale, watukufu ndugu zangu Waislamu, akawaamrisha vijana wake waende kufuta jina lake kule msikitini, waandike jina la bibi. Subhanallah. Angalia, bibi ambaye hakuchangia chochote, hakuchangia tofali, hakuchangia mchanga, manake hakuchangia mbao, hakuchangia bati za msikiti, zaidi tu ya kumsaidia mnyama kumsogezea chombo cha maji ambaye mnyama yule alisaidia katika ujenzi wa msikiti. Allah subhanahu wa ta'ala akawashusha malaika
wakaandika jina lake katika msikiti, na mpaka mfalme akabadilisha jina, badala ya kuita jina lake akaita jina la bibi. Hivi niambie sasa, kwa yule ambaye amechangia hususan katika mwezi mtukufu kama huu wa Ramadhani, amechangia ujenzi wa msikiti, amechangia ujenzi wa madrasa, amesaidia mayatima kupata iftari na daku, hebu niambie mtu kama huyu atakuwa na fadhila gani, na ikiwa amefanya kwa ajili ya la ilaha illa Allah, hususan katika mwezi mtukufu wa Ramadhani kama huu. Ndiyo maana Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema, innamal a'malu binniyati wa innama likulli mri'in ma nawa. Anasema amali yoyote mwanadamu unapoifanya, angalia nia yako. Angalia sana nia yako, kwa sababu Mungu anaangalia nia. Wa innama likulli mri'in ma nawa. Kila unachofanya Mwenyezi Mungu Al-Haq Subhanahu wa Ta'ala anaangalia nia yako. Kwa hivyo nawahusia ndugu zangu ni watukufu wa Islam, na kuihusia nafsi yangu hususan katika kipindi kitukufu cha mwezi mtukufu kama huu wa Ramadhani, tujitahidi sana kujitolea kwa ajili ya ujenzi wa misikiti, ujenzi wa madrasa, kuwalisha mayatima, kuwavalisha mayatima. Sikukuu inakaribia, mayatima wanahitaji nguo na wao wapendeze. Basi tujifanyie hayo kwa ajili ya Allah, na Allah Subhanahu wa Ta'ala atatulipa kila la kheri. Wallahu a'lam, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.